Nilo katakisani malozile maamuna. Na ya kaini mutabiendie soma mundu. Na ndiye ba mundu mbesa ante uzukuma. Hey sister, make it. Ya kuwana nganda kitali ama nurses mao. Wanda mtuwa zeni maende na wealesa. Lakini nasuma hini tamata kitali. Aenda kitali uwake kalao na nyingi. Natu utaita mundu na mungu wa musala. Na kuna kuwe na ambisi onozo na ashe ni no strike. Tuko zi. Yena kise kwa mikangi na hii kwa hini. Tafadhali muyongele pesa ila siku katika counties. Nikanoni zaidi ya gava na ungalo vanu kwa sinu kuneta miradi maana ili. Nundu kati ya miradi mbinge da kunite na pesa ila simeta ilo. Nundu ni mbesa ni na niko za hau sele wa muno kuma inovi. Na yu na karibu toki toko wa tamanga mwai wakana. Pesa hizi itoka. Na ilihali ni wahili itakuwete ndawo ba ilihali. Aku kumnyala menye na langi nitaidi kwa mbesa na ndiyasa le wasio noma.